hapa ambapo unapoona Yesu anasema nyinyi ni wanafiki ninyi Mafarisayo. Mnafiki ni mwigizaji ambaye anafanya vitu, anajua uhalisia wake, lakini anafanya kinyume chake. Inaweza ikawa kwa faida yake, inaweza ikawa kwa maslahi yake, inaweza ikawa yani lazima anajua, ndo mnafiki. Asiyejua sio mnafiki. Mnafiki ni yule anayejua kwamba ukweli halisi ni huu, alafu anazungumza kinyume chake. Huyo ni mnafiki. Na ndiyo maana Yesu sasa wakati wote alipokabiliana na Mafarisayo aliwaambia ni wanafiki, kwa sababu wao walikuwa wanajua. Angalia pale tena neno la Mungu linavyozungumza katika kitabu cha Luka sura ile ya 12 na mstari wa kwanza. Mstari tu mmoja huo utatupa picha tena. Yesu baada na waonya wanafunzi wake. Ndiyo. Neno linasema wakati huo makutano walipokutanika elfu hata wakakanyagana, alianza kuambia wanafunzi wake kwanza, jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambayo ni unafiki. Unaona? Ndio. Sawa. Tunaona hiyo ni Biblia inatuambia hivyo. Tunapata shida leo. Kwa mfano, unapoona injili inakuwa ngumu, tunapata shida si kwa sababu watu ni wagumu tu mioyo, hawataki kulewa. Tunapata shida leo kuwahubiri watu injili kwa sababu ya mapokeo waliyofundishwa, walioyapokea tangu utoto. Ni chachu. Hata wakipata nafasi tu ya kulipokea neno likaja zito, wakaokoka, kesho unakuta wamerudi tena kule. Ni kizazi ambacho kimetiwa chachu, na sasa hawawezi kubadilika. Kubadilika ni ngumu sana, kwa sababu walishapokea kile unachokileta ambacho ni neno la Mungu, ndo kinaonekana kigeni. Lakini yale mapokeo ambayo ni hadithi tu za zamani za wazee wao, ni mapokeo tu waliopokezana, yamedumu kwa muda mrefu, hayana ushahidi popote katika neno la Mungu, ndo wameyashikilia, ndo yamekuwa kama neno, alafu neno ndo limetupwa nje. Ndo watu hawa. Kwa hiyo injili hii ilipohubiriwa na mitume tangu wakati huo, shida yake na mgogoro wake ilikuwa ni kwa watu hawa, kwa sababu wamelishwa mapokeo ambayo yanawafanya wageuke hata wanapofundishwa kweli yote. Angalia kwenye kitabu cha Wagalatia kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, Wagalatia na mstari vile vile wa 5 hadi wa 9, utaona hapa wanaonywa, wamefundishwa hawa, wameelekezwa hawa, wameanza safari vizuri, lakini wanarejea tena, chachu ya kale inawageuza. Hebu tuende pale tusome. Neno linasema, maana sisi kwa roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kuto kutahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia msiitii kweli? Kushawishi huku hakukutoka kwake yeye anayewaita ninyi? Chachu kidogo huchachusha donge zima. Ndiyo. Anasema kushawishi huku hakukutoka kwa Mungu aliyewaokoa, lakini kuna ushawishi mwingine uliotoka huku ambao ndio chachu. Akaambia hiyo iacheni, kwa sababu chachu kidogo huchachua donge zima. Ni kipaketi kimoja tu, ukitumbukiza hapo si kwenye jaba rote, unga huo wote umekwisha kuharibika, kwa sababu chachu haijawahi kumwacha mtu salama. Sasa anazungumza hapa, anawaambia chachu kidogo huchachua donge zima. Na ni kwa sababu hiyo ukiwaambia watu pasipo ubatizo wa maji tele, sio ili mradi ubatizo wa maji tele. Naomba uzingatie sana hilo, mpendwa wangu msikilizaji. Ukiwaambia ubatizo wa maji tele, huwezi kuurithi ufalme wa Mungu, huwezi kuingia mbinguni. Wanakuambia sisi tulikwisha kubatizwa. Ulibatizwaje? Nilibatizwa nikiwa mtoto.
Ulipokuwa mtoto uliamini? Ulikuwa na uwezo wa kuisikia Injili na kuamini na kutubu? Anakuambia hapana, sisi bwana, dini yetu na ruhusu. Kwa hiyo ameshindwa kutofautisha maagizo ya Mungu, ameshindwa kutofautisha ambayo ni Injili, ni neno la Mungu ya Yesu Kristo. Ameshindwa kutofautisha, haelewi. Anaona hata akishika tu maagizo ya dini bila kushika maagizo ya Yesu, kwake sio tatizo. Sasa hii ndo shida. Hatungefunua maandiko. Nimekuwa nikikutana nao mara nyingi na nikijaribu kuwapa maandiko waziwazi namna hiyo. Ubatizo wenyewe mlibatizwaje? Mkiwa watoto uliaminije? Hawalata haelewi. Anachoelewa ni dini yake inaruhusu. Hebu tuende pale, mpendo wangu msomaji. Angalia anachozungumza hapa mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni Yesu Kristo, ametumwa kuwaokoa wanadamu. Angalia maneno yake. Marko 16 mstari wa 15, mstari mmoja tu huo. Uone palivyo na kinyume na kizunguzungu kilichopo hapa. Biblia inasemaje hapa? Marko 16:15. Neno linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Rudia. Narudia tena. Neno linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Sio abatizwae na kuamini ataokoka. Yaani hapo umebadilisha kichwa chini, miguu juu. Sasa huyo mtu ataanza kutapika tu na kuharibika. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Yaani wokovu unakuwa wa mwisho pale, baada ya wewe kuthibitisha haya kwanza. Ni neno la Yesu. Tena nawaambia ametoka kaburini, amefufuka, ndipo anawatuma. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa nendeni mkahubiri Injili. Jambo la kwanza, aaminie na kubatizwa ataokoka. Si abatizwaye na kuamini. Huu ni uhuni mwingine ambao unawavuruga watu. Badala ya kufanya mapenzi ya Mungu, watu wanafanya mapenzi ya mwanadamu. Hebu tuende pale tuongeze tena andiko jingine. Mitume walihubirije Injili hii? 2 mstari wa Matendo ya Mitume 2:37. Mstari mmoja tu hapo 37. 2:37. Matendo ya Mitume 2 na mstari wa 37. Ndiyo. Neno linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Amen. Wakachomwa mioyo yao, wamesikia Injili, wanaumia sasa. Wanamwambia tutendeje ndugu zetu? Ndipo anawaambia sasa, aminini. Mstari unaofuata hapa anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Hakuna ubatizo unafanyika bila watu kutubu au mtu kusimamiwa. Lazima chomwe moyo wake, ajute, aone ni mwenye dhambi, aone hastahili, ndipo anachukua hatua ya kutubu na kwenda kudhihirisha kutubu kwake kwamba ametubu kweli, ni kwenda kubatizwa. Sasa wanasema ubatizo ni ubatizo bwana, ni ishara tu, kwa sababu hatuwezi kupuuza kitu ambacho Yesu ametoka kufufuka, alafu anakuja anatuambia ndo kinakuwa cha kwanza, sisi tukakifanya cha mwisho, kwamba hakina tatizo, mara ni ishara tu, mara sijui ni nini. Kwa hiyo tukichorwa alama ya msalaba inatosha. Yani uhuni mtupu, ni yale ya kutunga, mafundisho ya kutunga ambayo hayapo kwenye Biblia, na yanaendelea hadi hivi leo, na watu wameamini ingawa hayapo toka Biblia, toka mstari wa kwanza, yani sura ya kwanza ya Mwanzo mpaka sura ya mwisho ya Ufunuo. Hayo maneno hayapo, lakini watu wanaishi na wanayaishi hayo. Wengine ni maaskofu, wengine ni wachungaji, wamesimama yani hewani, hakuna andiko, wanasema ni ishara tu ubatizo. Biblia inasemaje mtu wa Mungu? Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inazungumzaje? Kwenye misali hii tunajifunza, tunaona
Ni jambo muhimu sana hili, kwa sababu hili ndo Yesu alisema tusipolifanya hatuwezi kupata wokovu. Hatuwezi kupata. Alimwambia hata Nikodemu, akamwambia Nikodemu, usipozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho, haiwezekani kabisa kuingia katika ufalme wa Mungu. Alizungumza hivyo. Kwa hiyo mimi siongezi neno, na anasema ubatizo ni kitu gani hasa. Twende pale Warumi hiyo sasa. Warumi 6 kuanzia mstari wa 3 na 4. Ndio neno linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Katika mauti yake. Ndiyo. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, ndiyo, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ndiyo, vivyo hivyo tuenende katika upya wa uzima. Anasema tunazikwa pamoja naye kwa njia ya imani ya ubatizo. Tunapozama pale, tunazikwa pamoja naye, na kama alivyofufuka mpya, tunafufuka na sisi. Lakini ile ni ishara ya kwamba tumeshikamana na Kristo Yesu katika mauti, tutashikamana na Yesu katika ufufuo ule ujao, maana tumefanyika kuwa mwili mmoja. Na mpendo wangu nikwambie, yani katika jambo ambalo ni la muhimu kupita maelezo, yani hata kama unaifurahia, unaipenda dini yako kiasi gani, mafundisho haya ni mabovu, ambayo Yesu alisema hii ndio chachu ambayo itawafanya watu wasimuone Mungu. Akaambia jihadharini nayo. Tunazungumza siku zote, lakini hakuna naye tuelewa. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya ngapi ile? Anasemaje Wakolosai pale? Katika kitabu cha Wakolosai 2:12. Ni muhimu sana kuendelea kuyazungumza haya. Ni muhimu sana. Wakolosai 2:12. Sali huo tu unaweza ukatupa picha hapo. Wakolosai 2 na mstari wa 12. Inasema, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Unaona sasa? Amen. Biblia inavyotuambia, inasema mkazikwa pamoja naye katika nini? Katika ubatizo, si ndio? Ndio. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Ukimuuliza sasa, hayo matone ndio kuzikwa? Humo kwenye bakuli ndio kuzikwa? Ndo wanavyozikaga? Maana hiki ni Kiswahili tu. Yaani maandiko yalikuwa yanazungumza lugha ambayo sisi ni nyepesi kuielewa. Unajua kuna maneno fulani hapa najaribu kukumbuka hapa, sijui kama tunaweza tukafanikiwa. Kwenye Wakorintho wa kwanza pale, kwenye Wakorintho wa kwanza pale kuna neno moja zito kabisa. Kuna neno moja zito kabisa linatajwa pale kwenye Wakorintho wa kwanza 12:12 pale. Wakorintho wa kwanza 12:12. Twende pale. Ndiyo. Neno linasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Vivyo hivyo na Kristo. Mstari wa 13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Hapo ndipo nilikuwa nataka tupafikie hapo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Kwa kinachotufanya sisi tuwe mwili mmoja, kwa maelfu yote ya Wakristo duniani tunaitwa ni mwili mmoja, tumeunganika, ni mauti ile ya Kristo Yesu, ambayo tunazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo na kufufuka pamoja naye. Inatufanya dunia nzima, walokole wote waliotubu dhambi wakabatizwa, waonekane ni mwili mmoja katika Kristo Yesu. Sasa unaweza ukaona shetani alivyotuzuia kitu kizito hicho. Lakini vile vile kwa wakati wako utajisomea Wagalatia 3:26, utaiangalia namna Biblia inavyozungumza. Sasa
kwa bahati mbaya sana, ndo maana maandiko sasa nasema, Yesu akalalamika akasema, kuna watu wanataka kuingia mbinguni, lakini Mafarisayo na Masadukayo hawa wametia chachu ndani yake. Watu wamezingatia masharti mengi kanisani kule, wasingeweza kushindwa tu kubatizwa. Ni kwa sababu wameondolewa maarifa. Yaani mtu akiondolewa maarifa, ameondolewa akili kichwani, anashindwa kujiendesha mwenyewe. Yesu akasema wamewaondolea maarifa. Kwa hiyo waliotaka kuingia hawaingii, na wao Mafarisayo wenyewe hawaingii, na wanajua hawaingii.